meneja. Kweli, kachora. Hongera mwana. Sokalia sana kwenye gari mwana. Kwa hiyo tunapima kesho na kwa mtu. Hadi huko. Majaliwa nakaa. Hapo majaliwa. Tena kuja mjini. Sasa unafanya shughuli gani? Nasajili laini. Kupo na kibanda cha mobile money. Nasajili shughuli laini. Nikuwa nasajili ya mtu ya sauti za Uganda. Sasa kwa sababu unafanya shughuli gani? Wewe unataka gani? Mimi sina kitu na kitu. Hapo umeelewa? Kwa sababu unataka gani? Unaweza kufanya nini? Karibu sana tupo wote hapa sasa, naambie wewe unaweza kufanya nini? Labda unaweza kufanya kazi gani au unaweza kufanya biashara gani? Mimi naweza kuuza nguo, kuuza nguo na viatu. Sasa wewe plani yako bado ufanye nini? Biashara tu. Biashara gani? Mimi nimeanza tayari hata makava ya simu, phone na kaza simu. Wewe unaweza kaza simu wewe uki kupata shilingi ngapi unaweza kufanya? Kama laki sita. Kupata laki sita? Unaweza kufungua hiyo nani? Utauza fresh. Kwani unakaa na mama yako? Na babangu, na mamangu mka babangu ashafanya. Ukipata wewe unajua kabisa utatoboa na uta ukimu kimaisha na kumsaidia huyu ndugu. Ndio. Kweli? Mimi nakufuatilia kumbe hiyo ndio. Umetaka laki sita, mimi nakupa milioni. Sana. Hata kufanya biashara mimi nitakutembelea ni siku moja kwenye biashara yako ni kuona. Alafu chukua namba huyu, ukishafungua biashara yako unanitumia na kuposti watu wanakuja kupunga mkono. Sina kama zima, mpe namba yako, chukua namba yake au mpe namba yako. Ukishaanzisha sasa unamwambia Fumbwe anakuwa na mfa na kupostia na kupa na matangazo pale Wasafi Media bure, wanakumshia biashara yako za kufanikisha vipi? Na pia wakupe wanakupa bana wao kile na shughuli mama na kisha mnampa kompyuta. Ni shughuli ya safi lazima ingie. Tia mkoni, funga funga ila zako vizuri. Hapo si unaichi kitambaa unaweza kukifunga funga kishika mkononi kwa. Ni kwa hapo. Ni mwezi usi msafi. Auto. Kitambaa kuli nguo anaweza kuzuia. Poa anambia. Box safi.